Eh, bana tunda namba niulize swali. Tena nijibu kabla tujafika mbali. Nasikia kojala kwa konde ya mekubali. Hivyo mefata penzi ama mefata gari. Hey stop, maswali yako ya kijinga stuck. Mana mwenye yango na nishinda ila. Hivyo unajua Zuchu wamepinda. Ameacha wanadamu anatembea na simba. Afu ulivo sema simba umelikumusha sana mimi. Yani umenikumbushia timu yenu nyinyi. Toka unoke Manala hivi kimewasibu nini. Mnaacha wachezaji mnasajili rahii. Oya dogo naona unaanza kuanga. Kwa sababu we mshabiki wa Yanga. Usionge sana nisije nikakutwanga. Nasikia mna mchezaji wezake wanamkanda. Woyo woyo chomo iko sawa. Woyo woyo haina kuchimba dawa. Woyo woyo chomo iko sawa.